Karibu kwenye habari za ulimwengu. Ninayekuletea habari hizi ni mimi Isaac Samuel. Ripoti mpya kutoka hospitali mbalimbali nchini Iran zimeeleza kuwa maelfu ya waandamanaji wamepoteza maisha tangu kuanza kwa maandamano makubwa dhidi ya serikali, hali inayozidi kuibua wasiwasi mkubwa wa haki za binadamu ndani na nje ya nchi hiyo. Kwa mujibu wa takwimu zilizotajwa na vyanzo vya hospitali pamoja na waangalizi wa masuala ya haki za binadamu, idadi ya vifo inakadiriwa kufika kati ya watu 30,000 hadi watu 36,000, ingawa serikali ya Iran imeendelea kukanusha ukubwa wa takwimu hizo na kutoa maelezo tofauti. Maandamano hayo yaliyoanza mwishoni mwa mwaka 2025 na kuendelea hadi mwaka huu wa 2026 yamechochewa na hasira za raia dhidi ya sera za serikali, hali ya maisha na kile kinachoelezwa kuwa ukandamizaji wa haki za msingi za wananchi. Katika kukabiliana na maandamano hayo, serikali ya Iran imetekeleza operesheni kali za kiusalama ikijumuisha matumizi ya vikosi vya usalama, kukamatwa kwa waandamanaji pamoja na kusitishwa kwa huduma za mtandao katika maeneo kadhaa, hatua iliyofanya iwe vigumu kuthibitisha taarifa kutoka ndani ya nchi hiyo. Hali hii imesababisha kuwepo kwa tofauti kubwa kati ya taarifa rasmi za serikali na ripoti za hospitali pamoja na mashirika ya kimataifa, jambo linalozidisha mashaka kuhusu kiwango halisi cha madhara yanayotokana na maandamano hayo. Katika hatua ya kimataifa, Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa limepiga kura ya kutaka kufanyika kwa uchunguzi wa dharura kuhusu madai ya ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu nchini Iran, huku mashirika kadhaa yakishinikiza kuwajibishwa kwa waliohusika. Wachambuzi wa masuala ya siasa za Mashariki ya Kati wamesema hali hii imeongeza mvutano wa kidiplomasia kati ya Iran na mataifa ya Magharibi, hususani Marekani na Umoja wa Ulaya, ambayo yamekuwa yakitilia mkazo suala la haki za binadamu katika mahusiano yao na Tehran. Kuna hofu kuwa endapo ripoti hizi zitaendelea kuthibitishwa, Iran inaweza kukabiliwa na vikwazo vipya vya kiuchumi na kisiasa, hatua ambazo zinaweza kuathiri zaidi uchumi wa nchi hiyo na kuongeza presha kwa serikali kutoka kwa raia wake. Kwa upande mwingine, kiwango cha ukandamizaji kinachotajwa kinaweza kudhoofisha uhalali wa Iran katika macho ya jumuiya ya kimataifa, na huku macho ya dunia yakielekezwa kutazama iwapo serikali itakubali uchunguzi wa kimataifa au itaendelea kukataa madai hayo. Swali lililobaki ni je, shinikizo la kimataifa linaweza kuleta mabadiliko ya kisiasa na kulinda haki za raia wa Iran, au je, mgogoro huu utaendelea na kuchukua gharama kubwa zaidi ya maisha ya watu wasio na hatia? Hiyo ndiyo hali ya maandamano nchini Iran, mgogoro wa haki za binadamu unaozidi kuibua maswali mazito kuhusu mustakabali wa utawala na uthabiti wa nchi hiyo. Mimi ni Isaac Samuel na hii ni Vision TV.